kitu kimoja ambacho nimegundua kama kwa sasa media is very important. Wow. Ambacho wale hawako wanapenda. In fact mimi one of my pastor mwenye alienilea alikuwa apendi hata hizo instruments. Zinziko kanisani. Anasema zinapunguza Mungu. So unaona. So watu wengi wanakataa modernity butter. In way one or another modernity inasaidia. Kwa mfano sasa mimi kama hii platform imenipa hii. Hii tayari unajua ni maelfu na maelfu watu wanakutana. That's one, number one, media. Number two nagundua kwamba skill iko nayo, mfano we tunataka excellence. Wa ministry we want excellence. I'm a reader, I'm a scholar. Mara nyingi I'm reading books and na mimi pia wanaandika books because of inspiration. So now unagundua kwamba maybe my mentors hakukuwa na mtu anaandika kitabu, hakukuwa na mtu anaandika wimbo. So mimi ni menda tu mmoja ama nyingine kwa sababu ya neema ya Mungu akasema inspiration.